aliyatabiri mazishi leo kayapata, alafu kanisafirisha mwenyewe. Wana kuliwanti, wana kuligeti. Rapa kutoka kule Tanzania Rosa Ray bado anazidi kumtupia Khaligraph Jones vijembe tangu rapa Khaligraph kuachilia diss track ya Bongo Flava. Na pale kupitia kusaka rasmi wa Instagram, Rosa Ray ameweza kupost video pale ni kama anaomboleza kifo cha Khaligraph Jones kiusanii. Na pale akaweka video fulani akiwa pale makaburini na amevalia mavazi ni kama anaomboleza, na pale mnaona ameshika ua kwenye mkono wake wa kulia. Na pale kwenye ujumbe akasema hivi: dalali wa nyumba yako ya milele, hashtag RIP Omolo. Ni kama namtabiria kwamba tayari ashammaliza Khaligraph Jones akimziki, yani RIP Omolo. Na tangu Khaligraph Jones awachilie diss track yake ya Bongo Flava, watu wengi wameweza kuizungumzia, ambapo tumeona rappers kadhaa wakiweza kujitokeza na kuweza kuzungumzia Khaligraph Jones sasa kule Bongo, ambapo rappers wengi wameweza kujitokeza na kuweza kumdiss Khaligraph Jones pia. Na diss track ya Khaligraph hapa Kenya imepokelewa vizuri. Ukiangalia pale kwenye trending on YouTube, trending at number 9. Na anakuambia comments pale zimechachisha kidogo. Na pale tangu Rosaria ke hii video ya yeye akimuomboleza Khaligraph Jones, kuna vile watu wanaonelea kama dada huyo ameanza kukua so personal, yani ni kama ameingiza baridi ama ameanza kukua so personal, and yet ilikuwa tu inafaa kuwa ni changamoto hivi. Ukiangalia pale kwenye comments, mashabiki wanamkanya Rosaria siwe asianze kukua depressed because of mere diss track. Kwa mfano huyu kasema hivi: you are becoming too personal. Ai, yeye haja kutusi, wewe umekazana tu pigana kwa rap, wacha uzushi. Unaona pale huyu akasema hivi. Mwingine akasema hivi: Rosary, don't act emotional, stop these petty small raps and do a good one that can at least be quarter of Khaligraph's skills. You can't be Khaligraph level girl. Mwingine akasema hivi: huyu ameyaweka moyoni, utapata tabu sana, kanyonyeshe huko. Mwingine kamalizia kusema hivi: chunga isi usijawe na hasira sana, maziwa ya mtoto itapotea. Unaona vile mashabiki wanavyomuomba Rosary asikuwe too personal na hii beef ambayo inaendelea. Well, what are your thoughts about all this? You can leave your thoughts on our comment section. Na kati ya Bongo na kati ya Kenya, nani anaongoza kwenye mistari na kwenye this pale ambapo tangu tuna kama rappers wameachilia? Tuachie maoni yako kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye bye.